Mbala msizako mwele kutugo vile lansu vile amalibu nuji tuluki Uganda Lifestyle mzee waswa Emmanuel. Katemba limu politiksi, katemba limu ya mfuzi wanu. Kanzo kesa mwa baka buno, Franka Gashumba wayanu kude Balam. Balam, emilioni ye mwje opereza, wabaya kuwagira jaja. Uyo nakoma okumuwagira mungume bili mungumu. Omuntu amanyi ebigenda maso taiza kuwagira jaja. Na yeka ngeende na akulavye kundikonda masi, njigule, njigabule, awali embizi. Mr. Balam, if my assumptions are correct, that 1 million shillings you just sent to my mobile account is to have me side with the nation's judge, then you are surely mistaken. My support from 70 came to Stockton 2001. Anyone that's our son, that's why, you know. Aha, kali, okusinzira ku screenshot jenda bie. Chebe kanga Balam Marketing Agency, ekende kusindikira omukulu Gashumba milioni ya sente. Gashumba nabuza Balam sente zompereza za kuwagira jajja oba. Gashumba nagamba Balam ye sente zo. Bwezibanga za kuwagira jajja, nasobola kuwagira jajja Museveni. Kubanga yakoma kuwagira Museveni. Mungkumi mbili mungumu. Elabu watu sendeza Balam. Gashumba saze wazi kuwa na zuwale kulekode maase. Na kulabi bazile mwe mbizi. Saya kano kulia kumbizi. Teteka nya Gashumba weekend yenu. Mugende muli mbizi kusente Balam za mweleza. Emilioni emu yeji abadaroza anti sente bazi mweleza. Nga za kuwagira President Yoweri Kaguta Museveni. Za wakanyiza na gama taina chaniza zikolamu. Okuja mwaku zikuata azigende azile mwe mbizi. Wali kunikode masiye mkuru Frank Gashumba bwati kwa sazi ya kuchikolea Balam. Bata mono yeri kuruta President Museveni ni NRM agenda sikaya batu wa benja uro baso ugeta kutimba wagine President Museveni ya batunga banji nyo baale seba ku ba full figure Archibald Kato Ray Superstar BDI bano wa King Michael wanda Balam ya waini demu. Ukule mikati ya baita. Yendo wa kendo kulisi vinge sente. Screenshot za mzila avuji nyo. Milio ni emuwe la sente ya fundi wa Balam. Na mga atajia kusawa kuwa gira Museveni. Gashumba ni yamu ya vayo kona agandi. Balam ya msubi za kaumbika mune chitundu. Ala vikenti ya wagira Museveni Museveni. Na hii agama tasura kutunda kuangali. Elaye Gashumba agame je muti eno mlembe guna manye vikenda maso kukuanga. Taiza kuwa gira jajja Museveni Museveni. Kubanga Museveni yesonga. Razi kutemwe wa zangara. Bwato ye mkuru. Gashumba bwatabukidde Balam kukasente kakendo kumweleza akatekamu akensini mwe nyongo nga mkubilila nzi wa semona bali bani zingaze zefunidezu nengidanga nangenzi umi bila wanaina ya yongeru wako.